na ishe ili tuweze kuwa happy tena mkuu. Tafadhali. Mama. Hapo umefika mama. Lazima nikusaidie mama. Mama. Hiyo ni wazo dogo mama. Kama nilipokusaidia mume wako kwa kiongozi mama. Lazima nikusaidie mama. Mama. Una mama irizi ndakupatia mama dawa. Mzimu. Mama. Nitakupatia dawa mama. Ila lazima ufuate masharti mama. Hii dawa mama. Unaenda kuchukua mama. Mwekee kwa chai mama. Kisha ukoroke. Pasipo mtu kuona mama. Mtu mwingine akiona hiyo dawa. Mama itafanya kazi. Naomba uchukue hii dawa mama. Mama. Kisha mama. Nataka uweke pesa zako kwa hii kitambaa chekundu hizi. Mama. Mizimu zisije zikakupata mama. Kisha ukunje vizuri mama. Mama. Weka ta pesa pale mama. Pasipo mtu kuona mama. Kisha ukunje na uweke pale. Weka pale mama. Nataka uamke mama. Uende.